Kulingana na mbunge wa Saboti ambaye anajulikana kama Kale Amisi, mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba vita ambayo inaendelea kati ya former president Uhuru Kenyatta na current president William Samoei Arap Ruto ni vita ambayo sio ya ukweli, na ni vita ambayo ni ya kuwapambaza tu wa Kenya ama kuwapambaza wa Kenya macho, lakini wako pamoja vizuri kabisa. Sana Kale Amisi anasema kwamba hii ndio vita ama hii ndio script ambayo waliscript wakati wa campaign, na wakajifanya hawako pamoja lakini walikuwa pamoja. Na unafahamu kwamba uliona Babu Owino mbunge wa Embakasi East akisema kwamba ilikuwa long con na Raila walikuwa wamempangia kumdanganya akiwa na Rais Uhuru Kenyatta. Lakini pia kama vile unaona hapo, Caleb Amisi pia anaamini kwamba vita ambayo inaendelea kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto ni vita ambayo iko scripted ili kuaminisha wa Kenya kwamba hawako pamoja, lakini ndani wako pamoja kama